Mitandaoni leo, gumzo kuhusu Tanzania linahusu ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan kwenda Vatican City, Vatican. Katika hicho kinachoitwa Mwaliko, ambao kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Papa Francis amemwalika Rais Samia. Ndio taarifa tuliyopewa na ndio hiyo inayozungumzwa. Sasa wapo wanaoshangaa, wapo wanaohoji maswali. Kila mtu anazungumza la kwake. Lakini ukweli ni kwamba ni kweli ziara ipo, ni ziara rasmi. Sasa wengine wanauliza, mbona baraza la maskofu alizungumza chochote kuhusu ziara hii? Mbona tunatangaziwa mambo ya kanisa kutoka serikalini? Mbona tunanukuu vyombo vya habari vya serikali katika jambo ambalo vyombo vya kanisa ndio vingepaswa kusema? Nadhani hilo sio swali la msingi sana. Swali la msingi ni kwamba aliyesema anahusika na safari hiyo na ana dhamana ya kusema kwa niaba ya serikali. Sasa mimi nimetaka kujua makando kando ya ziara dola kwangu, na kwa sababu hiyo nimesema hebu nipate habari kutoka upande mwingine. Maana Tanzania wameshasema, akisema waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, serikali imesema. Sasa Vatican City wanasema nini? Sikuwapata, lakini walau nimepata mtaalam wa diplomasia za Vatican ambaye najua Vatican inafanyaje kazi. Na ameomba kwa kweli katika mazungumzo haya nisihusishe jina lake wala cheo chake. Anachosema mtaalamu huyo mambo ya Vatican ni mambo mawili. La kwanza, mwaliko wa rais kwenda Vatican, yani mwaliko wa Rais Samia kwenda Vatican City kumtembelea Papa Francis, umetokana na ombi la serikali ya Tanzania kutaka kumuona Papa Francis. Kwa hiyo serikali yetu imeomba, Papa ameridhia. Si kwamba Papa amekaa akafikiri akasema sasa ni mwalike nani huko duniani, kuna rais fulani wa nchi fulani, oh Samia aje. Hapana, serikali ya Rais Samia imeomba kuzungumza na Papa. Imeomba kumsalimia kwa sababu inazojua yenyewe. Kwa hiyo mwaliko umeanzia Tanzania, ukaenda Vatican, ukarudi Tanzania. Sasa namna ulivyowasilishwa kwamba Papa amemwalika rais, hizo ni lugha za kidiplomasia. Jambo la pili ni kwa nini anakwenda. Si rahisi mimi na wewe kujua, lakini kwa mujibu wa mtaalamu huyu wa diplomasia za Vatican ni kwamba serikali ya Tanzania inapojitazama katika jicho la sauti ya Wakatoliki, hasa baada ya kauli ya baraza la maskofu kuhusu masuala ya bandari, na inavyosikia kishindo cha kanisa Katoliki katika mambo kadhaa yanayoendelea nchini, inaona kama kuna mnuno hivi wa Katoliki. Sasa kisiasa kuna mbinu nyingi za kufungua milango iliyofungwa. Washauri wa rais wanajaribu kumsaidia rais kufungua mlango, kufungua mioyo, kufungua macho ya Wakatoliki kwa jinsi wanavyomuona, wanavyomsikia, wanavyomsikiliza, wanavyomuwaza kwa kutokea Vatican. Anahisi kwamba akikaa na Papa, akazungumza na Papa, akaonekana na Papa, vyovyote watakavyozungumza, hiyo picha inatosha kuwaonyesha Watanzania kwamba yeye na Wakatoliki ni kitu kimoja. Na kisiasa, huo ni ujumbe ambao atakuwa ametuma kwa Watanzania wanaoamini katika nguvu na mamlaka na ushawishi wa Papa.
Kwa hiyo anatumia gia kubwa kujiunganisha na Wakatoliki wa Tanzania ambao yeye kwa jicho lake na washauri wake ni kama vile mambo hayaendi vizuri. Huu ni mtazamo mmoja wapo. Na vile vile kwa kawaida Papa hakutani na viongozi wa kisiasa ambao katika mwaka husika wanagombea katika uchaguzi wa nchi zao. Yaani kama nchi ina uchaguzi halafu kiongozi wa nchi anaomba kwenda kumsalimia Papa, mara nyingi kwa kawaida Papa anasema hapana. Subiri, sitaki kuhusika katika kuathiri siasa za nyumbani kwenu kwa njia ya uchaguzi. Sasa hesabu iliyopigwa na serikali ya Tanzania ni kwamba mwaka wa uchaguzi mkuu ni mwaka kesho. Wasipoonana na Papa mwaka huu, mwaka kesho hatakubali. Sasa imetokea amekubali waonane wazungumze, watakachozungumza ni mipango yao, ni siri zao, ni utaratibu wao, ni diplomasia zao. Lakini kwa mujibu wa mtaalamu huyo Vatican, hiyo ndio hali halisi. Tafsiri yake na maswali ya nyongeza na kuachia wewe.